É, nhưng mà quan là cái skill và cái xem mà am làm thế am nhiều nhé thì làm phải nhiều nhiều yêu cái kiểu này na kuna kitu nimekuja kugundua kwa hapa Wakenya wote ni wa mlapesi na wa mnyenyesi. Kila mtu. Unajua kwa mfano kama hii mambo ya ufisadi imekuwa kitu ambaye hiyo ndo tunaweza itwa kitu gani mnyenyesi. Unapata pesa ya wananchi inanyonywa. Hiyo sasa tunaweza itwa nyinyi ile wa kunyonya, wa mnyenyesi. Alafu ni kama wabunge wetu amekuwa akilapa nyonyo. Unaona analapa, yani analapa pesa ya wananchi. Hiyo ni wa mlampes na wa mnyunyesi. Watu wamekuwa wakijiuliza, wamesema oh, kuna kijana ametoa nyimbo inaitwa lapa lonyonyo, lapa nyonyo, lapa nyonyo. Lakini hii kitu ni kila mtu, kila Mkenya ni wa mlampes wa mnyunyesi. Na pia ningeweza sema Wakenya wote wamekuwa wakitumia banki. Na hata mimi napenda kutumia banki. Lazima niseme ukweli. Banki mimi nimekuwa nikitumia asubuhi, mchana nimekuwa nikitumia, na hata kuna siku nilitumia banki mpaka wakaanza kuniita Masai moja milionea, na ndio maana anakuwa kama milionea. Banki nimekuwa nikitumia, nikiuza dawa yangu naweka pesa hapo natoa. Na unajua ni mzuri kuweka pesa kwa banki, kitu naanza kuomba Mungu ni Mungu anisaidie nikifika hata Nairobi huko nianze kutumia pia banki kuu ya Kenya, naweka pesa na natoa, kwa sababu hata presidenti yetu amekuwa akitumia hii banki kuu ya Kenya. Kwa hivyo kila Mkenya anatumia banki, na ndio maana wanakuwa wa mlampes wa mnyonyas. Hiyo ndio kitu nasema. Hata wewe umeanza kulampa mambo ya kulampa lampa, hii lampa nyonyo, lampa lambes, wewe wa mlampes wa mnyonyas. Hiyo ni vitu ambaye kila Mkenya anafanya. Kwa hivyo tusoee hii kitu ya mlapas nyonyas lapas asanteni sana hii na hii kitu yenda kwa TV tuweze kutoa hiyo nchi yote ijue.